jiandae ili uweze kufanya interview. Yani umefanya application yako, ikafika wakati wa majibu kutoka au result kutoka, ukakuta umechaguliwa. Yani you have been selected. Ni kitu gani cha kwanza kufanya? Unatakiwa ujiandae kwa ajili ya interview. Lakini kujiandaa huko kwa interview kunategemeana na kwanza umeshajaza ile form DS260, umesubmit KCC. Umetuma dokumenti zako zote zinazotakiwa kwenda KCC. Lakini pia case number yako imekuwa current. Yani imefikia wakati wa wewe kwenda kwa ajili ya kufanya interview. Vyote hivyo vikishakamilika, ina maana unachotakiwa wewe kufanya ni kujiandaa kwa ajili ya interview kwenye ubalozi wa Marekani. Na kujiandaa huko, kwanza unatakiwa ufanye appointment ya kuomba interview kwenye ubalozi wa Marekani. Kwa sababu usipofanya appointment, ina maana hauwezi ukafika tu pale from nowhere ukaingia ukasema mimi nimekuja kufanya interview. Hauwezi kukuruhusu. Lakini pia unatakiwa ujiandae kwa ajili uandae fees, pesa kwa ajili ya kufanya kwanza medical checkup, pili fedha kwa ajili ya kulipia visa fee na pesa kwa ajili ya kulipia ile green card, permanent resident card au unasema green card. Sasa basi utapokuwa umepokea notification kutoka KCC na kwamba you are led to be interviewed, yani uko tayari kwa ajili ya kufanya interview kwenye ubalozi wa Marekani, ina maana unatakiwa uende kwenye website ya ubalozi wa Marekani ukaweke appointment ya kufanya interview. Lakini ukiachia hilo tu, unatakiwa usome ni vigezo gani au vitu gani unatakiwa uambatane navyo wakati unaenda kufanya interview hiyo. Kumbuka, kabla hujaambiwa unatakiwa ufanye interview, utaambiwa ufanye appointment ya kufanya medical checkup. Ukishatoka kwenye medical checkup, then ndio utatakiwa uende kwenye interview. Kwa sababu kule hospitali ulikotoka kufanya medical checkup, kuna bahasha ambayo utapewa. Ambayo hii bahasha hautakiwi kuifungua. Direct unatakiwa uichukue yu submit siku unaenda kufanya interview. Kama haujapewa bahasha, wamesema watatuma wenyewe kwenye ubalozi wa Marekani, na maana wewe utatakiwa uende kwenye interview, ile bahasha itatumwa na hospitali wenyewe. Kwa hiyo jiandae kwenye vitu hivyo. Andaa pesa yako kwa ajili ya kulipia medical, kulipia visa fee na kulipia ile kadi. Lakini pia jiandaa dokumenti zako zote zinazohitajika kwa ajili ya kufanya interview hiyo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Swahili Bongo DV Program, DV Lotta. Nawapenda sana.